Kuna kuna bro. Ah bro. Ah. Nini mbaya bana? Nini mbaya? Leta tu nini na kwa nini? Ah. Ah ya ya, uskaiva bro, uskaiva. Kapinch tu, kapinch, kapinch. Kapinch nini? Ay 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 ay. Ah. Kumbe huyo jamaa kuna kafom. Lazima tukule hiyo, lazima tukule hiyo, lazima tukule. Kuna yako. Umbwa. Na yeye mahindi lazima tunabana. Yaani mahindi lazima tunabana. Lazima. Yaani wajinga bana. Yaani mahindi kundi wanakujia watu 700. Yaani usipana.